Mwacha mwezi. Yeah. Mwacha ganga. Kwanza kabla sija zungumza na maneno ya kikisi kidogo ni kushukuru sana kwa kuja hapa S.Mugirango. Thank you very much kwa sababu ya hii market. Hii market watu wangu wanaweza kosa kujua the impact now. Kwa sababu hii market ambayo tunajenga hapa sio zile market mmezoea kama ile. Ni market. Amina. Amina. The market. Market ambayo itakuwa na floors. Market ambayo itakuwa na wifi. Market ambayo itakuwa na ICT hub. Market ambayo itakuwa na choo. Market ambayo itakuwa na maji. Market ambayo utakuwa na mahali wa mama watakuwa wananyonyesha watoto. Asante Rais. Kuenda juu. Hakuna soko hapa. Ndio uona nini? Lakini Your Excellency wacha ni kukumbusha wakati ulikuja hapa na ni vizuri umenisaidia. Amen. Uliahidi tu vitu mbili na leo nitaomba ya tatu. Yeah. Uliniahidi market? Yes. Na ukaniahidi barabara ya Etago, Ekona, Mogenda, Geteli, Nyamaiya. Asante. Na sio kilomita mingi. Amina. It's about 25 kilometers peke yake. Eh. Yeah. Lakini kwa sababu najua hiyo iko uniruhusu ni kuombe pia moja. Hiyo ni kitu umeikumbuka kwa sababu ukiko kwa program. Kuna barabara naomba kutoka Mochengo. Ipitie hapo Ayora. Ikuje hapo Itele, itoke Mutiche. Ipitie Maruo. Ipitie Subuta. Kwa sababu hii tumemaliza na najua iko. Wacha pia hiyo ikue. Kwa sababu watu wangu, Your Excellency katika kura, S.Mugirango, hii sehemu ya S.Mugirango, hapa every time, serikali ambayo inaongoza, wakati mlikuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, watu wa hii sehemu ya Borabu, ndio waliongoza. Na sio hapa, mzima kwa hii sehemu. Na hii time ingine, bado hapa, kila mahali, wewe ndio uliongoza katika hii sehemu. Amen. Tukipewa hizo mbili kwanza. Hospitali yenyewe inakaa duka. Hakika hiyo. Daktari wenyewe anauza nyama kwa kucha. Kuna kesi ya madawa inakaa duka. Masana, Etago Hospital. Hata sisi kama taita huku kama dispensary. Dispensary. Kwa sababu Your Excellency ya watu wanaumia vibaya. Mimi naomba tukile wakati tulikuwa tuna campaign, tulikuja hapa tukasema, wakati ule tulikuwa tunasumbuliwa, tutajenga hospitali, baadaye ukafurushwa kwa serikali, ikakuwa ngumu. Unajua kuna watu wanafikiria ile siku ulinipea pesa nijenge. Wakaanza kusema sora amepewa pesa, akaenda nayo. Sasa ninaomba Your Excellency tuweze kujengea watu hii hospitali ya Etago, ndio hawa watu wangu wanaweza kuinuka. Amina. Amina. Mwatina ndio hivyo. Ya tatu Your Excellency utaniruhusu tu kwa sababu maneno ni mingi hapa. Tuko na mashule ambazo zinahitaji kuinuliwa. Na kushukuru sana wakati mwingine ulinipatia pesa, tumeanza kujenga ile shule ya Mariwa Secondary. Ukanipatia milioni 5, nikaongeza milioni 5. Sasa tuko na milioni 10. Amina. Na mimi najua utaniongeza 5 nimalize hiyo. Amina. Asante. Ainuke zaidi. Rais yako na roho safi. Pia sana juzi uliniongezea pesa ya kununua basi ya Yora Secondary na kusema kweli tumeilipia sasa hivi tutaideliver mwezi wa 9 katika ile pesa uliongeza sasa hiyo basi inakuja. MCA yuko hapa anajua hiyo maneno. Lakini Your Excellency hapa mahali tumesimama huku kuna shule inaitwa Nyavikondo. Inaitwa Nyavikondo, Nyavikondo inamaanisha monkeys.
Niko hapa kwa sababu Your Excellency hapa kuna vumbi, wapi ni yani hiyo shule? Yani hiyo shule iko chini. Hadi na sasa iko na sister yake ambayo iko chini zaidi. Inaitwa Ngwata Secondary. Ambayo iko hapa na hapo. Leo sitaomba sana. Ninaomba Ngwata Secondary. Niombe Nyabikondo. Niombe mashule mengine inaitwa St. Linus Girls ambayo nataka niinue. No, there are only two. There are only two girls' school in this area. Hii moja inaitwa Moticho Girls. Na Moticho Girls niachie hiyo ninaendelea kukoroga. Lakini hii St. Linus kuna gorofa tulijenga imekwama katikati nimesukuma nimeijenga Your Excellency miaka 5 milioni 3 milioni 3 ndio imeisha. Sasa imeshindwa kuisha. Leo tu niachie tu milioni 20. Hiyo nitamaliza hiyo yote. Raisi yako na Rosaf. Endeleaye. Raisi yako na Rosaf. Anakupenda. Raisi yako na Rosaf. Raisi anakupenda wewe hapa. Huyu ni papa wetu. Tuko na location. Tuko na location nyingine. Your Excellency. Ameta. Aye, aye, mwalio rugari. Mazi kwa alwa. I'm going to go to the house. Aku kagak na, itu a, usah orang itu bal. Usah mana? So kagak ikan orang. Ayah. Ko? Kau ini nak bersyukur sana buat jualan siri dia. Ko? Kau ini nak bersyukur sana kuasa bapa itu itu, napi a ni confirm apa kau beli a mesmu arais. Tuko na shilingi vile mumesikia. Mheshimiwa Rais alinipatia 285 million na nimembembeleza niongezee pia milioni moja, milioni 100 ifike 400 million about 385 kwa sababu ya excellence niko na vijiji 76 katika South Mugirango. Kwa ile pesa ambayo tuko nayo tunaweka stima kwa vijiji about 60. Zitakuwa zimebaki 16. Ukiniongezea milioni 100 kila kijiji itakuwa na stima. Kwa sababu hakuna I'm going to go to the house. Kuanzia gavana wa Nyamira, gavana wa Kisii, viongozi wote. Tushikane ili tuweze kujenga Kisii. Oye, dominate lege. Ayana hape kile. Ege nama la jibande pa kutu, nopo vee kakande. Tinda ikuliguli yogi. Nima yetu na botro anyole tu kwenye murunga ni vinto vike vike vye ito biborai. Lakini leo, akirama gambi bala. Akrawa Gandhi, para. Intu bolon tu orang nak balik bandar, nak lu cakap bandar, baku bagi binti bisni itu semua. Kwa sababu hii safari inajua tutaendelea tena na tena. Leo nakushukuru sana kwa sababu ya hii barabara. Hii barabara itasaidia watu sana.
wakati tulichukua uongozi walikuwa wanasema nimeelekea kazi kwa sababu nimeshindwa kumaliza hii barabara. Na kushukuru sana kwa sababu ya hii. Na wananchi kujua kwamba hii barabara itatoka hapa iende mpaka Ikoba. Iende itoke gari liembe egende mpaka Nyakembe. Iende huko Nyakembe egende mpaka Nyamarambe. Ore parigi ewo chokaiga aiga cha che para ona ne komoreta cha kore eria nya monaya e cha kera ari ne marande e ero cha monaya so ko chimo ngo ne ero to kore na ba te kaundi ye e mo cha ko ye te ka mo cha utuye campaign e cha ere para na ne eria nya keyo ko ere ere rabi ba ka mo ino e pare eria e ta ge kore ge te ni nya maiya no tanga sega ari ngumbu ne ero ko be kwere rabi to ibona ine. Sasa hii nitaomba tena kwa heshima. Kwa hii area ambayo tuko hapa, kuna shule moja ambayo inaitwa ya BOC Primary. Nimejaribu sana kuisukuma na pesa kidogo kidogo. Hiyo shule hata shamba, vile unaona shamba zetu ziko namna hii. Mimi nimekuwa. Hiyo shule imejengwa hii side na imejengwa kwa mlima namna hiyo, shamba iko namna hii. Madarasa tunajenga zingine zinakuwa sijui namna gani kwa sababu watoto wanashindwa kucheza. Leo sema tu neno moja tutakutafuta njia tuweke level kwa hiyo shamba. Na mimi najua huyu contractor tukamueleza akitoa hii mchanga atawekelea hapo ndio ijae. Wewe unitafutie pesa nijenge hiyo shule kwa sababu tunataka kujenga Kisoso Primary gorofa, niliwapatia pesa. Nataka sasa hiyo unisaidie kujenga gorofa, alafu pia mitibu niachie nijenge ile manyuanda B ndio hii ile yote iguro. Na tatu kuna kwetu kunaitwa kuna area nyingine inaitwa ya Kembele kule juu. Nakemele iko na shamba mzuri sana hapo katikati. Ndio. Ile market ambayo tumeanza kule ngambo ya gorofa. Ndio. Ukiweka huku ya Kembele inaweza serve vizuri sana. Na hiyo ya Kembele ya Excellency pia ni area mzuri sana. It is the only secondary school ya Excellency hata ikiwa kwa village inapeleka watoto more than 30 in the university. Pia pesa tunaweza inuka. Ya mwisho ni shule nyingine ya secondary inaitwa Nyakorere hapa. Hawa wanajua. Ukipiga katu hiyo shamba unaanguka kwa wenyewe. A secondary school yenye ilianza 1975 ambayo it sits in a quarter acre of land. Wanafunzi wa secondary wakiingia hapo wanakuwa kwa sasa 100 kwa sababu wanashindwa mahali wataexpand. Tumepata shamba net lakini mwenyewe anataka pesa. Tukienda kuangalia hiyo title ya Excellency tukapata iko mzee alichukua loan ya hiyo shamba sijui 1978 ya KDC ameshindwa kulipa. Tusaidie hiyo Excellency hapo alafu tununue hiyo shamba ndio tuweze kuinua hiyo shule. Na mwisho kabisa hiyo Excellency, kwa ile program ya ajira ambayo ulinipatia, tumeanza registration ya vijana ile ya kupeleka watoto kule ngambo kwa hii kijiji. Na tulisema tukaenda Nyakembele tulianzia MSA kufanya registration. Ilikuwa ile MSA hiyo kikolo ya sobra. Sasa tunakuja namna hii kufanya registration. We want to take about 200 youths kutoka hapa kuwapeleka ngambo katika zile kazi ambazo ulitutafutia kule ngambo. Kwa sababu ya wale vijana wa kwanza tutapeleka next month, early next month. Ya pili tena tuwapeleke. We want to take about 800 kutoka hii area yote ya South Mugirango. Haya mwisho kabisa, sitaongea nyingine. Moja tu. Hapa kwetu ya Excellency kuna riva kucha. Hapa riva kucha. You can't believe two things actually. Tuko na maji nyingi sana, lakini hawa watu hawana maji. Yaani kama tunaweza pata njia hii maji iweze kutengenezwa in terms of gravity so kwa juu. Alafu watu wapate taa. Inaweza kusaidia. Tuko na maji nyingi, inapita mingi, lakini haitusaidii. Alafu kuna bridge. Hii inaitwa Chache. Kule mahali tulikuwa kunaitwa Borabu. Watu wanaishi hapa, it is the same. This clan na ile clan ya huko ngambo ni the same. Sasa huwa tunauza ng'ombe the other side ya Maia. Na wengine wanatoa hapo wanaenda hiyo city market yenye wewe ndio ulitenga yetu hapa hiyo city market. Leo tunaomba hivi na nilikueleza wakati mwingine.
Hii bridge ambayo iko hapa katikati, mimi ndio nilijenga yote. Ya kwanza ilijengwa na Umigo Magara, inaitwa Umigo Magara bridge. Yeah. Yuko hapa. Lakini ikaanguka. Nikaingia nikajenga na mimi naona inaenda kuanguka. Kwa sababu tunajaribu na ile pesa kidogo. Reference mimi naomba about sijui tafutukua pesa ngapi, lakini niliona engineers walifanya ikakuja about engineer Nyariki walifanya ikakuja about 50 million. Ni mrefu sana. Tukipata hiyo hela ndio watu wanaweza vuka, kwa sababu kuna lami tunaweka huko juu, gari inavuka kutoka hii side ikienda hiyo. In fact, excellence, wakati ni excellence tutajibu, anzia tu hiyo. Hizi zingine tutajipanga, lakini hiyo anzia hiyo.